Kakangu Kinyashi, assalamu alaikum. Dugu hizo sijui salamu alaikum, sijui whatever, sijui nini. Mimi sasa sitaki mambo yako tafadhali. Sasa sitaki mambo yako, niko na stress zangu zinanisumbua. Sasa mimi ni kama time bomb. Any time naweza lipuka. So tafadhali keep off. Bwana nawe vipi? Si nilikuwa nakusabahi tu. Vipi lakini hali? Mimi sitaki usabahi ama sijui whatever hizo vitu zenye unaongea sitaki. Mimi buheri wa afya. Sasa sikiliza hapa kaka. Mimi nilikwambia kitambo kweli, sioi. Nilikwambia kitambo siwezi kuasi ukapera hata kidogo. Ndugu acha nikwambie hizo mapera sijui manini, hizo mimi zinanihusu na nini? Sasa kama uoi ama usioe hiyo ni tida yangu nini? Hebu tafadhali hebu wasana. Tafadhali niwaache tafadhali, niwaache tafadhali ndugu. Ah wewe msenangu, hebu nikuulize yupo. Nani? Kinachosababisha wewe mwenyewe kuudhika kukaa peke yako, si unakijua mpenzi wako yupo? Bibi yangu na hiyo mambo ya yupo na sijui ya yupo inakuhusia wapi? Inakuigizia wapi? Bwana nimeuliza kama yupo. Sawa ndio ufurahie hayuko arienda. Hapo hapo jamani kweli. No. Nilijua mpango mzima huo huo. Nilijua lazima aondoke bwana. Si wenyewe tulikijua kitambo kweli. Mimi mwenyewe nilitafakari kitambo. Mimi mwenyewe nilipekua pekua nikaona kweli. Huyo kidosho kakangu amngeishi hata kidogo. Kidosho? Ni nani? Kidosho ni nani? Nilijua mpenzi wako mwanangu hata kidogo. Hata mtaishi. Kileza bwana mpaka nasikia wakati mwingine wa nyimwa asali. Kule huasa bwana Ramadhani, Yusufu bwana watu wote wataka asali hapo hapo, tuachimba hapo hapo na una habari wewe. Asali ililambwa kitambo. Wale walikuwa wanaingia mzigani wakati ambapo unatoka mzinga wewe mwenyewe ulijaa hivi pomoni uelewi upati hata kidogo. Suleiman, asali asali shamegwa tayari hao wanaume wote hapo nimesikia mpaka mimi nilikuwa karibu hata niume tayari. No. Nimesikia asali na kumega ni ukwe ndio yes sisi tunauzaga asali hata hiyo poroti yote sisi ndio tunasambazaga asali so hapo pa kumega sijui nani huyo amemega sikupati vizuri unasema nini. Iliumwa, iliumwa, sikiliza hapa. Kweli, walikuwa wote wanaingia. Ukitoka, wanaingia. Ulikuwa achimbiwa sana. Kule jamaa walikuwa wanaingia kule sana. Walikuwa wanaingia kisimani zaidi tena sana. Alafu kumbe mstari mwingine. Unanishanganya kidogo kidogo. Wanashiba nini? Timo wanashiba nini? Bwana kweli, siupate. Sikiliza hata nikwambie bwana. Uliliwa. Kile kile chako bwana kisima kweli wewe waliingia pale wakanywa maji. Wewe mwenyewe una habari. Naja pale nakusabai na kuuliza vipi bwana utaki kunisikiliza. Sikilie tani kitu kingine. Usiku mlikuwa mwanipigia kelele. Afadhali hivyo alienda. Kuimega mwisho mara ya mwisho kweli ilikuwa miezi mingapi kweli? Uliongoa hata katazo hapo hapo. Jirani naye nasikia mimi mwenyewe nilikuwa nazima simu kwa hivi na ika vibration mwanangu. Hapo nasikia ufa na iteremsha mpaka volume ya 1 ile. Ndio nisikilize ngoma vizuri. Mwanangu kweli unanyimwa huko kwingine ngoma ya songa. Nasikia huko ni mdundo huko kwa kwani taratibu. Suleiman, Suleiman. Suleiman sasa naona sasa umeaja kukuja penye hufai kukuja. Mambo ya nyumba yangu unasikiza ya nini na uko kwa nyumba yako? Si uconcentrate na mambo ya nyumba yako. Ya nyumba yangu naitakia nini? Nakuwaza sana kweli. Uliteseka. Sasa hii ni mawazo mengi, utaniuliza maswali mengi lakini uelewi chochote. Angalia sasa. Angalia mimi mwanangu, yani hata kuna vidosho vingi sana vinapigia simu. Sijui kama nataka kimoja mimi naweza kuelekeza tayari. Mimi sina vidoto ukitaka vipusa mwanangu vimerembeka sana kule mwambao kule. Acha na watu wengine. Bado sikuelewi ni nini unajaribu kusema ndugu. Ungejua vizuri sana badala ya kuchukua mpenzi wako. Si ungechukua kina Maimuna, vitoto vidosho wale ambao vipusa bwana vipera, watu ambao wana heshima zao, watu ambao wanajua kujivisha, watu ambao wanajiheshimu, wanajua ni mume wangu napaswa kukaa naye peke yake. Si hawa kugawa gawa. Wamegawa mpaka wewe mwenyewe una lako. Sasa angalia, wewe mwenyewe karibu zama zama katika hiyo bahari ya fikra. Lakini nimalizie hivi. Tafakari yangu Tafakari ya Adriano vizuri. Na ujue Waswahili tulisema hivi, chakacho hujao haulengi kwa jiwe. Nafikiri utanitafuta mimi mwenyewe nikueleze. Bahana, kinaga ubaga, shasonga tayari. Huyo mtu ni kitu ametumia. Ate mshakacho mshaka. Hai. Ati asari, asari tunauzaka asari. Harafu kisima ya maji. Huyo mtu lazima kuna vitu anatumia kwa kichwa yake. Ameogea, ameogea hata hakuna kitu nimechika.